بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، tukiwa tuendelea na darasa ya risala al-qawl al-mufid fi adillat at-tauhid, kafika katika maudhu' anayotaja mwandishi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi rahimahullah لبسيما احذروا البدع. تتاذريشا كتوكمانا نوزوشي كتك ديني الله سبحانه وتعالى. توما صلى الله عليه وسلم كما تكفتاجا adilla alizozitaja alikuwa akitahadharisha katika kila khutba ya Jumaa anapokhutubu kutokamana na uzushi katika dini ya Allah. Qala rahimahullah an Aisha radhiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Yoyote mwenye kuzua katika jambo letu hili, bimaana katika hii dini, akaleta jambo ambalo sio katika dini akalifanya ni dini, فهو رد أسي أترجيشي ومنيوين الله سبحانه وتعالى هل كبال جنب كما هيل. أخرجه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. يويوت من يكفان عمالي amali yoyote ile ikawa ajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amal kama ile, lakini hakuamrishwa na mtume sallallahu alayhi wasallam, basi atarejeshwa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hana haja na amali kama hiyo. Hadha alhadith alazim فيه إبطال جميع البدع بجميع أقسامها. هي حديث عظيم دنياك منكبطلشا بدع وزوشي كأين زاك أو كأين مبالي وزوشي كما هو. ولهذا عده بعض العلماء نصف الدين نباذي ونوفيوني وكي تقول يهي حديثك وننوس يهي دين. قال الحافظ ابن حجر في شرحه في جامع العلوم والحكم فكل من أحدث شيئا ونسبه إلى الدين ولم يكن له أصل من الدين يرجع إليه فهو ضلالة والدين بريء منه. Yoyote mwenye kuzua jambo lolote lile akalinasibisha na dini na wala halina msingi wowote katika dini ambao utaweza kuregelea msingi kama ule
دليل يا قرآن أو سنة basi ajue ni upotofu na dini iko mbali na yeye au dini iko mbali na jambo kama hilo. قال عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا خطب يقول نهيني كلا الجمعه متومه صلى الله عليه وسلم alikuwa akihutubu akisema maneno haya kuonyesha hatari ya bid'a. Leo utakuta watu wana uzito kusikia kuzungumzwa bid'a na kuzungumzwa sunna mpaka mtu kufikia kusema mmezidi kila siku nyinyi bid'a sunna bid'a sunna. Ndiyo mfumo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa kila jumaa akiwaambia masahaba maneno haya, amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. هيا منين متوم صلى الله عليه وسلم دائما alikuwa akiwakumbusha masahaba wake kutahadharisha kutokana na bid'a. Na ukienda katika baadhi ya riwaya za hadithi hii utakuta kuwa Jabir ibn Abdullah akieleza sifa ya mtume sallallahu alaihi wasallam anavyokuwa wakati akitaja haya maneno mpaka kusema ihmarrat aina, macho yake mawili huwa mekundu, au sema ihmarra wajhuhu, uso wake huwa mekundu, wantafakhat awdajuhu, shipa ya shingo huvimba, washtadda ghadabuhu, na hasira zake huwa kali sana. Akisema haya maneno huyazungumza kwa hasira sana kuonyesha namna ya uovu wa bid'a katika dini ulivyo, mpaka mtume sallama kuzungumza akiwa na sifa kama hii, waala sautuhu, na sauti yake hunyanyuka juu sana wakati akitahadharisha kutokana na bid'a. Lau kama mtu leo atazizungumza bid'a kwa hasira namna hii atambua, sasa angalia, hakuna hikma pale bwana katika da'wa, hana hikma yule bwana. Mashaallah, sufaha ndio wazungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajua mahali gani palipo na hikma kuwa hasira haitakikani kutumika na mahali gani ambapo yataka itumike. Kwa kuta watu wana saina aja bana bidaha ndogo ndogo, maudidi maudidi, tima itima, hizi vitu vitu zamani kulikuwa na bidaha, Jahmia, Mu'tazila, hajioni kuwa yeye ni murji'a. Tayari kwa kuzungumza maneno hayo ana irja ya kuona haya madhambi makubwa kuwa nini, haya dhuru si chochote. Hii ni irja ya kutokuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isiharibiwe. Mtume sallam alikuwa akizungumza bid'a na hazikuwepo bid'a wakati wake, wala masahaba hakuna hata mmoja aliyezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Haiwezekani wao kufanya bid'a. Na pamoja na hapo mtume sallam azungumza maneno kama haya, na masahaba baada yake, baada ya kuondoka mtume sallam, wakawa wakali sana dhidi ya watu wa bid'a. Kona bin Umar aliposikia kuhusu qadariya akasema, idha raaitumuhu, takapowaona hao
فأخبروهم أن ابن عمر بريء منهم وهم براء منهم. وأنبيانك ابن عمر يكون بالي نواه نواه وكم بالي نايك بيس ولا وسيني كاريبيا هنا حكمة فنيسير بنا كتكم بوا بيدعة ما دوغو ما دوغو من هيفين ديفونا وزنقوم زا مسكيني عوام. Kisha kutolea dalili, mi upenda sana kutoa dalili ya Musa akitumwa kwa Firauna akaambiwa faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno kwa upole laini, sio lakini mujue Musa huyo huyo aliambiwa hivyo aliporudi akawakuta watu wake wafanya shirki. فألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. كويكا كاندو يلما باو يلندو كتورات أكم شكا نرقو ينويلي ننريف ومبروتا كواسيرا شكا هارون. هارون اسمه يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. موسى انسهاو بانا ليم بقول له قولا لينا lakini alikuwa yuwajua mahali gani kutumia ukali na mahali gani kutumia ulaini na usahali. Na hiyo ndiyo hikma, kwa mahali pa kutumia hasira patumike hasira na mahali pa kutumika ulaini patumika ulaini. Na watu hawako sawa hata baina ya masahaba pia. Pita Mayahudi wamwambia Mtume SAW السام عليكم يعني الموت عليكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم وعليكم السام أو وعليكم. عائشة أو أنبياء وعليكم السام واللعنة أبناء القردة والخنازير. موت يوين نيني نلعنة وتوت وانقروينا وتنبيري مكسهاني. Salam kumbe ya Aisha ma Aisha una nini ya ama sami'ta ma qalu ya rasul Allah, hukuwa sikia wale msiku. Kwa hivyo ule ukali ulikuwepo hata baina masahaba kwa sababu walikuwa na ghera na Mtume sallam. Akamwambia ama sami'ti ma radattu alayhim, ukusikia Aisha mimi narudishia? Nikamwambia nini? Wa alaykum, na juu yenu pia. Ya Aisha, إن الرفق ما كان في شيء إلا زان وما نزع من شيء إلا شان. أصل الرفق الأصل الرفق لكن كيفيك مهالي أمبابو نكتمي وكالي سيكتك حكمة كتمي نيني أبولي تليوانا سيوان. إيه نعم. كيفم تومز صلى الله عليه وسلم كي زمزيه لجامبك وحسيرا. قوله كل ضلالة في النار أي فاعلها متوعد بالنار, من يكفني بدع أنا مكامي يموت والعياذ بالله. وهذا الحديث دليل على أن البدع من أكبر الكبائر فاحذروها واحذروا من يدعو إليها. هي حديثي ندليل يوازي ووزوش كتك ديني نكتك مذنبي مكوبة سانا ميونغوني مذنبي مكوبة. نتمتاج جانك وكنا باذي يبدع ambazo ni kufur za mtoa mtu katika Uislamu au ni shirkun akbar, kama kumpelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaochinjia makaburi wanaomba maiti. Hizi ni bid'a ambazo ni shirk akbar zinazomtoa mtu katika Uislamu. قال ابن القيم رحمه الله فإن البدع تستدرج
بصغيرها إلى كبيرها حتى ينسلخ صاحبها من الدين كما تنسل الشعرة من العجين. ابن القيم رحمه الله سيما هذه بدعة huanza polepole ndogo, kisha zile ndogo zikupeleka kwenye kubwa, mpaka mtu akatoka katika hii dini. Kwa hivyo mshafahamu kwa nini wanaovioni ni wakali wakisikia kitu cha uzushi. Kwa sababu ni sababu inampelekea mtu kutoka katika dini. Albid'atu baridul kufr. Ndiyo inaovutia, ndiyo njia inampelekea mtu kwenye kufru. Kama mfano wa unywele unavyotoka katika unga unapokandwa, ujitokeza ukatolewa kae kwa kando namna hiyo. Qala Sheikh Al-Usabi rahimahullah, tafakkar ya akhi fi hadhain al-hadithain as-sahihain an-nabawiyyain ash-sharifain. Zingatia ewe ndugu yangu Muislamu katika hadithi hizi mbili tukufu sahihi zote, حديث زمتومة صلى الله عليه وسلم، اللذين خرجا من مشكات النبوة، زوت إذا توكتك نور يوتومة، وأمعن النظر فيهما تجدهما شفاء لك إن شاء الله من كل بدعة أحدثت في دين الله. وتباتك ونبونيك وكويبي shifa kwako wewe insha Allah kutokamana na kila bid'a iliyozuliwa katika hii dini. Dhalika anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qad hakama ala kulli bid'atin bi annaha dalala. Naoni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amehukumu kwa kila uzushi katika dini kuwa ni upotofu. Wa lam yaqul بعض وبعض وإنما قال كل توم سلم كسيما بعض يوزوش نيوكوتوف نبعض ياكسي وكوتوف مسيما وزوش ووت كل وكل يا أخي المسلم من ألفاظ العموم نكل نكتك ألفاظ العموم بمعنى هكونا كنا تشتوكا فيوتي بموندالي. Ndiyo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi, bi maana hakuna anayetoka katika hii isipokuwa istithna, yule anayefanya nini, anayekataa. Kwa hivyo hapa mfano wake ni kama hii hadithi. وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد أي مردود، ولم يقل على حسب نية صاحبه بل حكم عليه بأنه رد. حكسم هابا يتجمي نية يمتو يكيو نية يكن نزور يعين نينو لا بل أم يكوم موجة وموجة كوى anayezua katika hii dini akafanya amali ambayo hatukumuamrisha taregeshiwa mwenyewe. Fa idha qala laka qailun, ingine mtu akwambie laysa kullu bid'atin dalala, sio kila bid'a ni upotofu, wa laysa kullu amalin uhditha fi dini fahuwa mardudun, wala sio kila jambo lilozuliwa katika dini basi mtu atarejeshiwa mwenyewe. Faqul lahu, mwambie man a'lamu anta am rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nani mjuzi zaidi wewe ama mtume sallallahu alayhi wasallam. Man atqa lillah, ni nani anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Anta am rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni wewe au ni mtume sallallahu alayhi wasallam. فإن قال بصريح هذين الحديثين واعتقدهما وعمل بما فيهما فذاك. إكيوا أتكوين
na kufuata hadithi hizi mbili na kuziitakidi na kuzitendea kazi basi alhamdulillah. Wa in kana la yazalu musirran ala qawlihi al-awwal bi annahu laysa kullu bid'atin dhalala, ama akiwa ni mkakamavu ameshikamana na kauli yake ya mwanzo kuwa sio kila bid'a ni upotofu, wala kull amr muhdath mardud, na wala kila amri ya uzushi huregeshwa. Yeye akasema kuna baadhi ambazo hazirudishi kwa mwenyewe bali za kubaliwa. Faqul lahu, basi mwambie, inna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi shiqqin yaqul kullu bid'atin dalala. Mtume salam yuko upande wa pili, yeye asema kila bid'a ni upotofu. Wa yaqulu man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kufanya amali ambayo hatukumwamrisha sisi, haiko katika amri yetu hii wala dini yetu, yatarejeshwa mwenyewe. Huyu ni Mtume za sallam. Wa anta fi shiqq al-akhar taqul laysa kullu bid'atin dalalah wala kullu amal muhdath mardud, na wewe upande wa pili kule wasema fa inna kulla muhdathatin bid'a. Mtume sallam wasema hivyo, wasema la, kuna nyingine si bid'a bana. Tulia kidogo hapo. Tayib. Wa kulla bid'atin dalalah. La, Rasulullah. Mbona bana, kuna maulidi, kuna itima, hizi twazitaka bana. Wewe wasema zote bana. Si mimi wala si wewe tunaozungumza, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wakati upande wa pili wasema la. Si hivyo bana, unajua wewe hujaelewa lugha wewe. Ha. Hiyo lugha unajua wewe kutoka Mamrui. Ama kutoka Lamu, kutoka Mombasa. Wewe unajua lugha hiyo. Hakuifahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba lugha hiyo. Unajua wewe. Mashaallah. فقل له هذه منك مشاقة للرسول صلى الله عليه وسلم. وكنك معاصي متومز صلى الله عليه وسلم. وذكره بقول الله تعالى نمكمبوش قولياك الله سبحانه وتعالى ومن يشاقق الرسول نمنك معاصي متومز من بعد ما تبين له الهدى بعد يكبينك ونوغوفه ويتبع غير سبيل المؤمنين نكفوت نجيا اسيوكو نجيا وميني نوليه ما تولى تتمويلكيزا هكوك ولكويلكيا كتك وبوتوفو ونصره جهنم وساءت مصيرا تنبكيزا رانيا موتو وجهنم مهالي بابايا باليوجي رانيا موتو وجهنم وهؤلاء المشاقون غالبا لا ينجع فيهم الوعظ لعنادهم للحق واهله. Mara nyingi watu kama hawa hata ukawapa mawaidha hawasikii, ni washindani. Alafu mimi unifurahisha, mimi nishasema kama kuna mtu ana elimu naweza kunikosoa kwa dalili, niko tayari kurudi, empe dalili mpaka utachoka. Yeye yuko pale pale tu, habadiliki, msimamo wake ndio huo huo potofu. Habadiliki hata kwambia nini. Yeye ashaamua ni njia yake. Subhanallah. Nyie hamuoni mfano mdogo tu. Mimi sijaona mtu ambaye yasoma sunna, akaifahamu sunna kisha akarudi kwenye ukhurafi. Lakini sija nishaona wengi makhurafi wakitoka kwenye ukhurafi akaenda kwenye sunna. Ama hamjaona? Ambaye ameifahamu sunna harudi kabisa katika ukhurafi. Ama yule ambaye ameufahamu ukhurafi huenda akarudi akawacha ukhurafi akafuata nini? Sunna. Kwa ushahidi hata mimi ninayezungumza, si tulikuwa huko kwenye ukhurafi tukiona ndio sawa, tukauacha huo ukhurafi, pigishwa maulidi sio nini, fujo tu, wabaki mzuka. Nakumbuka tukisoma madrasa moja, sikushika hata kaida mwaka mzima, sijui hata alif fatha, a ba fatha ba, hatujui chochote sisi, ni tima kalmati sijui nini, hata liko tujui tuenda kusoma nini. Haya, twende tu kalmati, kutoka huko enda kupiga HB, kutoka huko tena mzungumze kwa 50 bana, shilingi 50 na HB bana, wapi kule kwa mzee mmoja. Tukuno nasikia ile biriani ndio story hizo basi.
utafute kanzu iweke wewe kabatini pale specially. Ukisikia waitwa tutwika kanzu enenda. Ndio hivi. Basi wewe utabaki wewe burda sio nini kula biriani pilau, ukitoka umepoteza umri wako, huna elimu, mjinga kuna kama wewe. Na wale wanaojiita wana elimu ziangalie zile elimu zilivyo. Na je, wafundisha watu wakaelewa kile kinachosomeshwa kwa watu wanketi wafuasi wa kupiga debe tu na ushindani na ushabiki. Lakini lao kama mtu atakaa chini afikirie kuwa haya ninayoyafuata sawa kweli? Hivi najua mimi alivyoswali Mtume sana maswali vipi? Hivi nafunga mimi kama alivyofunga Mtume za sallam, na haji kama alivyohiji Mtume za sallam? Ndiyo dini hii ya kupiga matari ya kuja nao Mtume kweli? Hebu fikiria wewe Umar na Abu Bakar na Uthman na Ali wanashikana mkono wateza wateza, akili zenu mzima jamani? Yani fikiria wewe masahaba tu wanketi wacheza ya rasul ha. Ama mbwaya wanamdaa nayo wa. Ikiwa watu wameketi ndani ya msikiti wahesabu vijiwe, sabihu mia, kabiru mia, aje Ibn Mas'ud awaambia mmezua uzushi mbaya sana, uzushi. Ama nyinyi mna elimu kuliko masahaba wa Mtume za sallam? Si hawa wamejaa haya mambo hatukuyaona wakati wa Mtume za sallam? Sasa ikiwa vijiwe watu wafanya tasbih na tahlil na tahmid wakatazwa, kefu wangeona burda wale, wangesema nini? Na ndani yake ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka a'udhu billahi min hadha ash-shirk wa inna min judika ad-dunya wa dharrata wa min 'ulumika علم اللوح والقلم. Je, wangesikia maneno haya ambayo yachefua roho kwa uchafu wa maana yake kumpa Mtume za sallama sifa za Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha mtu aje kwambie lakini lugha hapa haikufahamika, hapa wajua huyo ammaanisha nini? Ama utakuwa kama wale mahizbi wanaotoa ile kauli ambayo ni yatima haina baba wala mama, sema nikimuona mwenzangu ndevu zake za tuna pombe nitasema yule amemwagikiwa na pombe, na nikimuona yuko juu ya jabali asema ana rabbukumul a'la nitamdhania uzuri nitasema yule asoma aya kuwa Firaun asema ana rabbukumul a'la. Mumetoa wapi hii kauli? Kwa mmoja hizbi amenitumia risala, nikamwambia naomba masdar. Mpaka leo, nafikiri zaidi ya takriban mwaka, mpaka leo atafuta masdar tu hata yashiba alghurab. Siku ile kunguru akimemvi ndio utakuja nayo masdar. Kuna kauli zina masdar hizo, ujue yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf alqawl ghurura shayatin al-insi wal-jin. Umar ibn Khattab asema inna kunna nuhkamu bil-wahy, kwa tukihukumiwa na wahi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma al-an faman adhhara lana khayran amanna, yule atakayetudhihirishia khairi sisi tutakuwa na amani na yeye, na mwenye kutudhihirishia shari fala yalumanna illa nafsahu. Ewe ingia baa kisha sema nilikwenda kunywa soda, mbona usiende kibandani ukanywe soda? Wenda baa kila siku onekana waingia baa mahali pa tuhuma, kisha sema lakini wewe bana usinidhanie vibaya. Ehe, nikudhanie vipi bana? Mimi wajua uenda pale nikanywa soda tamu ya pale na ya kule chungu. Soda zinjaa barabarani huko zauzwa kwenye maduka. Yasema kila siku mimi kifika kabla ya magharib nenda pale bana na masoda yangu natoka. Yaingia kidini. Wewe mwenyewe umejitia mali pa tuhuma. Wallahu musta'an. Kwa hivyo watu hawa wa bid'a
mara nyingi hawarudi nyuma. Ngumu sana, ngumu sana. Qala Sheikh Muqbil rahimahullah, man kana muanidan a'radna anhu. Mtu akifanya inad na sisi tumpuuza, shauri yake. Fa ahlul bid'ah الحذر منهم ومن مجالستهم واجب على كل مسلم يريد النجاة بعقيدته وسلامة دينه. وتوبيدع كجتهذارنا واو كجتهذارنا ككان واو نواجب كلا مسلم أن يتاك كيوكو اتكادياك أن يتاك وسلام ودينياك. اللهم توفنا على الكتاب والسنة ونجنا من البدع كلها يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.